One Channel. My name is David Chams, coming live from DS Image Studios, bringing you different types of stories. If you're watching this channel for the first time, remember to subscribe, drop a comment, and give a like there. Today I have a guest that has gone through alcoholic life, has struggled with the addiction for like nearly a decade. So he has a story to give us. So without further ado, allow me to let my guest introduce himself. Bro, ebu introduce yourself to viewers. Wapia ni nani, unatoka wapi? Yeah. Okay, habari ya watazamaji. Kwa majina naitwa Robert Mungi Muko na nimezaliwa county inaitwa Murang'a County. It is known as the county. I don't know venye ilikuja ikaitwa the county, but nimetoka hapo, nikazaliwa hapo, masomo nikaanza hapo nikiwa kutoka nursery mpaka secondary school. From there nilikuja hapa Nairobi for my college level, na hapo ndio mambo ilianza. Okay, I know you have a story, right? But take us through, to simulate vile mambo ilianza, vile. Okay. Take us through. Okay, actually ilianza kama tu unajua, wacha niseme kutoka hapa nikiwa primary school. Unaona class ya class 7. Hapo ndio vijana wanakuanga sasa wamechangamka. Nakuwa sasa unaona sasa nafika class 8 mimi nitatahiri, alafu sasa nikuwe mwanaume. Yes. So that's how I started. Nikaanza tukaanza kugusa kitu kidogo kidogo. We started with cigarettes. Tukaanza na sigara kama tunajificha. Mkiwa class 7. Yeah, tukiwa class 7 na class 8. Lakini haikuwa ile mbaya sana. Ni ile tu ya playful. Yeah, ya kujaribu. Saa zingine unachukua filter zenye mtu amevuta huko kwa barabara. You just experiment. So ikaenda hivyo, nikaenda form 1. So form 1 sasa hapo sikuwa na mambo mingi. Sababu nilienda nikapata dome zingine huko form 4 na form 3. Kwa hivyo hakukuwa na mambo mingi. So nikatulia. At that particular time, form 1, form 2, sikuwa na mambo mingi. But then, wakati nilifika form 3, sasa nikaona tena, nimeanza sasa kuwa mwanaume. Naelekea kumaliza nini? Shule. Shule. Na sasa hapo, pembe zikaanza kumea, kidogo kidogo. Kuanza kusneak kwa shule, naenda unabai pombe, kidogo, umetumwa na mpaka marafiki. Unakuja nayo, mnaonja-onja, kama mnajificha. Hivyo hivyo tu ikaenda hivyo hivyo. Ilikuwa boarding ama day school? Yeah, ilikuwa boarding school. Na tuliendelea hivyo na watu wengine, vijana wengine. Na nakumbuka hiyo wakati tukiwa secondary school, ni ile actually ilikuwa a mixed school. Na kuna ile sasa ulikuwa unataka mpaka wa wasichana waone wewe ni wewe kusema. Ile sasa ni wewe unaonekana uko pale top, hauogopi kitu. So ningefanya anything ndio nionekane ama niogopwe. So out of that ndio niogopwe ama watu wakiniona wanaona ule msee ni yeye anasema. So nilikuwa na ile squad tunatembea nayo, na tulikuwa sasa tunaanza kufanya hizo mambo, kukunywa pombe. Tunakunywa pombe, tunafanya tu sigara kidogo, na kuna wengine walikuwa hata wanavuta bangi. So tukaenda hivyo form 4 ikakuwa tabia ni zile na zili affect mtihani, sababu sasa most of the time nilikuwa sasa naangalia maneno ya kutumia hizi vitu ulevi. Kwa hivyo sikupata ile nafasi nzuri ya kusoma. Kwa hivyo sasa siku perform vizuri na nikamaliza nikatoka. Sasa ile kutoka ikakuwa nimekuwa sasa mwanaume kiwango ingine. Sasa kuna kuambiwa sijui kuja nyumbani mapema. After sasa form 4 ikawa sasa ukimaliza form 4. Yeah. Ukawa sasa umezidi. Ni sasa ikawa inazidi. Ujue pale sasa kutoka you have a lot of time. Sababu sasa unamaliza masomo. Akili yangu haifikiri what can I do with my life at this particular time. So ilikuwa tu nafikiria tu venye naweza danganya mzazi anipatie pesa niende nikatumie. So at that particular time ndio sasa nilianza sasa kuingilia story ya mkoka.
Unaielewa mugoka fafanua ndio wasikilizaji viewers waelewe. Okay, mugoka ni ile inaitwa miraa. Oh yes. So sasa hiyo sasa nikaingilia. Hata wa time tulikuwa tunauziwa time pop. Hiyo miraa. Na sasa nikasikia ni kitu mzuri sana. Actually nilianza kuchonga tu wakati nilitoka. Tunasemanga kuchonga. Yeah. So nikasikia ni kitu mzuri sana. Na sasa nikaingilia hiyo kitu kwa nguvu zaidi. So mimi nilikuwa tu najaribu naenda natakanya wazazi saa zingine najaribu kutafuta ka kitu yenye naweza uza ndio nipate pesa kufanya nini kukunywa na kutumia hizo vitu zingine. So nikaingilia hizo vitu na nikapata watu wengine wako huko. Sasa tukakua sasa sisi kazi yetu ni kutafuta pesa kwenda kutumia, hakuna mambo mengine. So wacha niseme kutoka 2004 wakati nilitoka shule to around 2012, there is nothing much I did with my life. My life was kutafuta pesa, kutumia hizi vitu. Na ilifikia mahali at that particular time, tulikosana mpaka wazazi, sababu naona sasa vitu zinakosa, mpaka nyumbani, sababu hii kitu sasa imeanza kuniingia. Na maybe hiyo ni kitu inakuanga ngumu sana watu kuelewa. When we say ama tukiongea kuhusu addiction, watu wengi hawajuangi venye inakujanga ama hawaelewi hii kitu iko ndani ya watu, nini ndani ya mtu. So I did not know, even me, ati nilikuwa na hiyo kitu, hiyo ugonjwa inaitwa addiction. Sikujua niko nayo. So mimi nilikuwa tu natumia nachonga miraa kufurahia, but hakuna kitu kingine nilikuwa nafanya. That is one thing mtu anaweza kujua you are an addict. Yeah. Wakati wewe unatafuta pesa, hakuna kitu kingine unafanya, unaenda kufanya nini? Kutumia peke yake. Ukikosa pesa unaanza kuchukua vitu za wenyewe, unaanza kuuza. Unakuwa mtu una depend na watu wengine. Unakuwa you are not responsible in any way. So that was my life. Okay. Sikuwa nafikiria kitu yoyote. Nilikuwa tu nafikiria kuhusu hii kitu. Ikafikia mahali tumekosana na wazazi, sababu sasa sitaki kufanya kazi, sababu I want to spend most of my time nikitumia. So hata mzazi akinipatia kazi hatusikizani. So ikakuwa sasa kuna hiyo mzozo huko nyumbani. Yeah. So ikakuwa sasa ilifikia mahali sasa mzee ameona huyu jamaa kazi yake ni kukula tu na kukunywa na kutumia madawa za kulevya. So ikakuwa sasa tumeanza kukosana hapa na pale, vitu zingine zake zinakosa. Sasa ikakuwa sasa mimi lazima nitoke huko nyumbani. So hiyo muda mlikosana na mzee after how long? Wacha niseme kutoka nitoke high school. Like 1 year or 2 years, nikakuwa unajua sasa hiyo it is a very long time. Yeah, kabisa. 1 year to 2 years, it is a very long time. Ati uko nyumbani hakuna kitu unafanya. Wewe kazi yako ni kukula, unatafuta pesa ya miraa, hakuna kazi nyingine unafikiria. So mzazi sasa anaanza kukasirika. But sasa hiyo ndio wazazi, most of the parents hawaelewi ati sasa huyu mtu hizi vitu ameanza kuingilia zinamsumbua akili yake. Huyu ni addict. Na asipochungwa maneno yake itaenda kama imeharibika. Juu hakuna kitu nilikuwa najiambia. Hata vyenye unasikia sasa mtu, kuna watu labda unaona wanashughulika wasichana huko, wanaoa wengine wakitoka form 4. Mimi hakuna kitu kama hiyo. Ilikuwa tu I was focused na hizo drugs. So ikafika mahali mimi nikatoka nyumbani, ndio tumekosana na wazazi. Sasa nikatokea mtaa kabisa. Ukaenda wapi? Huko Muranga town. Oh, umetoka sasa nyumbani umeingia Muranga town. Yeah, nimeingia Muranga town. Na sasa ninaanza kukaa na mavijana huko. Nikaanza kupewa nyumba. Unajua sasa utapatana na mavijana wenye wanachonga hapa na pale. Na watu wenye wanatumianga wanakuanga very friendly. Especially wakati uko na pesa. Huwezi rara ya nini, huwezi rara nje. So ikakuwa sasa naanza kutembea kwa huyu hivyo. Sasa nikakuwa sasa mwenyeji kwa town. Na nikaendelea tu kutumia. Nikatumia saa hii sasa hata kwetu siendangi. So ulikuwa unatumia miraa? Natumia pombe. Sigara. Bangi kidogo lakini si sana. So ikakuwa sasa mimi sasa nimekaa huko maisha.
nilikuwa nasema sasa hata siogopi kufa. Sikuwa naogopa kufa kabisa, sababu sasa maisha yangu sasa ilikuwa sasa imenilemea. So ulikuwa ume give up? Nilikuwa nime give up kabisa. Na hata usiku mimi nilikuwa na hata sikuwa nalala. Natembea tu nasema hata mtu akaniua sasa mimi si mtu ati wa maana. Kwa hii hapa Murang'a ukiwa hapa town ni maisha gani ulikuwa unapitia, like unaona sasa yenye unaweza kumbuka, unaona maisha ilikuwa vitu vituko ulikuwa unapitia, ama kuna vitu gani ulikuwa unafanya? Unajua sasa ukishalewa ukishakunywa tumia hizo vitu zote. Kuna hizi sasa unakuwa sasa ni mtu ajielewi, hata ukipatana na watu ukinikanyanga tu kidogo hiyo ni vita na matusi. So ulikuwa violent? Inakuwa sasa unaona sasa siogopi. Maisha yangu naona sasa hakuna mtu ananipenda. Sasa hata wewe ukikuja tu unikanyange kidogo na kujia hiyo ka chance tuvurugane na wewe. Sasa sikuwa naogopa. Okay. Sasa ilifika mahali nikaona sasa wacha tu nikae hii maisha, mahali tu nitakufa. Na nilikuwa nimefika mahali sasa nikaona yenyewe vyenye nimekuta shida hapa. Mimi hata vyenye naambi yangu kuna Mungu hakuna. Nilikuwa imefika hapo. Nikaona hakuna Mungu. Kama Mungu ako, kwa nini nakula shida hivi? Mimi nimekuwa na najua kuna watu haendaki kanisa lakini matajiri. Kwa nini sasa mimi kama kuna Mungu ana hiyo wakati uliamini? Sasa nilikuwa nashindwa, kuna watu najua mimi kuna mtu naweza kuambia ule mtu yuko na gari na sijai muona kwa kanisa. Mimi nishaienda kwa kanisa. Lakini mashida ndio zinafanya nini? Zimekuandama. Zimeniandama kabisa. Sikuwa najua hizi mashida zote zimeletwa na hizi vitu na natumia. Simply because akili yangu hakuna kitu kingine nilikuwa nafikiria. So hata nikikula shida, nilikuwa nakula shida sababu hakuna kitu kingine nilikuwa nafikiria. Venye mtu anakaanga kama unakaa hivi, unasema sasa I have to plan my future. Nafaa kuwa na program, nafaa kuwa nafuata, nijue nitakuwa nafanya hivi na hivi hivyo. So mimi nilikuwa tu nafanya mambo, nikipata pesa nafanya ile kitu imeniambia kwa akili. So ikafika mahali nikaona hakuna Mungu. Hata ikafika mahali sana nikasema yenyewe mahali nimefika, wacha niseme, nikapata tu wa watu wanajua, wanajuanga kwenye shetani sasa na wanipeleka tu huko kwa shetani huko waniambie sasa wewe, wewe nitakupatia mahali. Hata wakiniitisha nini, mimi nilikuwa nimekubali. So I was desperate hiyo kiwango. Lakini ulikuwa unafikiria ulikuwa na paka una imagine mtu kuingiza kwa mashetani. Huko kwa mashetani sasa huko. Illuminati. Hizo sasa hizo vitu. Sikuwa nimekataa mimi. Sababu sasa nilikuwa naona kama nimekuwa nishaipelekwa kwa kanisa, nimebatizwa, lakini Mungu anipatiki. Naona watu wengine tu wakiendelea huku nje. Lakini maisha yangu mimi haiendelei. So nikaona sasa sinijaribu pande ingine. Lakini sasa hii pande ingine sijui venye inapitangwa, hata sijui mtu ana sasa hizo njia. Sijui hizo njia. Lakini nilikuwa niko desperate hiyo kiwango. So actually wakati nilikuwa so much desperate, one of my uncles around 2012 ndio alikuja akaona yenyewe tukiachilia huyu jamaa hakuna kitu ingine. Sababu most of the people wakiachiliwa ama familia venye unaonanga wanasikia mtu ameanza kutumia pombe, wanasema sasa huyu aliingilia pombe shauri yake. Kumuachilia hakuna kitu ingine tunagojeanga. Either you wait for this person to die ama mkoje huyu mtu afanye kitu fulani, wapigane na mtu, apige mtu ama agonge mtu vibaya aende jela. So when you wait for this person ati abadilike, very few. There are those people who can change, but when somebody amekuwa addict, hawezi change. Lazima kukuja mtu wa kumsaidia. Na inakuanga, it is very important to know that there is that disease of addiction, na watu wengi sana wanahitaji nini? Hiyo usaidizi ya kutaka kutolewa mahali wako. Na kuna wengi sana, saa hii, ukauliza mtu, kuna mtu atakwambia mimi nikapata njia ya kusaidiwa. Naweza taka kufanya nini? Kusaidika. So, mimi mayani kwa waliona yenyewe huyu jamaa, vyenye amekaa na vyenye miaka inaenda, watu ya rika yake sasa. Sasa hiyo ulikuwa how old anko kimiti wa anko sasa ulifika hiyo level? Hiyo wakati nilikuwa 28. Aha. So, mayanko
wakaenda wakaongea na my mom, wakasema huyu jamaa msipomsaidia ama msipomfikiria, huyu jamaa ni kuishia naishia, sababu sasa maisha yake hakuna kwingi, atakaa tu hiyo maisha, hawezi jitoa kwa hiyo maisha. Sasa tukae chini tufikirie venye tunaweza fanya nini, tunaweza mtoa kwa hii maisha. Na akakuja sasa akasema, sasa huyu jamaa wacha tumpeleke nini, wacha tumpeleke rehab tuone kama atabadilika. So it was around wakati before when the rehab wacha nikurudisha nyuma kidogo. Hii period hebu nataka kuelewa ama nataka audience aelewe, ni visanga gani ulipitia hiyo kao yenye uwezi sahau between 2012 and between 2004 tuseme 2004 mpaka 2012 before you met your uncle. Visanga gani zenye ulipitia zenye uwezi sahau? Ni mambo mingi imepita, na one of it nakumbuka kuna jamaa tulipigana na yeye, na hata leo nakumbukanga simply because I was drunk. Na huyo jamaa, kuna unaona ile kajina mtu ana ya kubatizwa huko. Sasa huyo jamaa kuna kajina alikuwa ananiita nickname. Aka nickname. Lakini ni yeye, tukipatana yeye ananisalimia. Ananiita kajina fulani. Na haiko inanifurahisha. So nakumbuka siku moja kama tumekunywa, tumetoa rock asubuhi. Nilikuwa naambia mabeshta wangu, na yule jamaa ile kajina ananiitanga siku moja atanijua. So one of my friends akaniambia, si yule jamaa anaona niambia kasi anakuitanga hiyo kajina, si umwambie sasa hii aachange kukuita. Akikuleta juu si tutafanya nini? Tutamchapa. So sasa na urevi zangu nikamsimamisha. Nikamwambia, na wewe ile ujinga unakuanga nayo, usiwe unaniita hiyo jina. Na kwanza wewe sijui nani alikwambia wewe unaniita hivyo. Sasa nikamrusha. Unajua sasa hiyo ni provoke. Na wakati nilimrusha, lakini namrusha sababu najua kuna gang nyingine iko hapa. Na tukaanza kupigana juu hata yeye amekasirika. At that particular time, sasa tumeshikana ngumi nini, nilichukua mawe na nikampiga kichwa sana. So actually huyo jamaa watu walikuwa namuona wanapiga duru. Enda polisi. Huyo ni mtu alikuwa anataka kukuua. Na huyo jamaa vyenye alienda polisi hivi kuingia hivi. In fact, aliingia polisi walipomuona hivi. Wakasema, ingia gadi, huyo mtu amekuchapa ni nani? Sababu tu walijua ni mtu amemchapa. Na mimi sasa, watu wakaniambia fanya hivi, hebu toka hapa. Sababu sasa kumekuwa kupa. Nilifuatwa siku kadhaa, lakini hawakunipata. Na around that time, ndio sasa hiyo shughuli ya mayanko ilikuwa sasa inafanya nini. Kuna mambo mingi nimefanya, nimeuza vitu za mzee na gadi, tumekosana, tumeenda kwa marafiki zangu, tumefanya mambo huko, tuna hizo mambo zote. Inafika mahali mpaka hiyo wakati wetu tulikuwa tunaenda mpaka watoto wa shule wakienda wakirudi shule unawahanda sana huko ndio wapatie pesa. Sababu sasa hamuogopi, nyinyi mnataka tu pesa ya nini? Ya kutumia. So mlikuwa mna robot kwa shule. Sasa mambo, so there are so many things. Na ukiangalia most of the crimes zenye zinafanyikanga, zinafanyikanga mtu mwenye ametumia kitu. Yeah. Hakuna mtu utapata ati yako very sober anaanza kufanya crime. Most of the people wenye wanafanya crime wanafanya crime out of drugs. Yes. Kwa hivyo nilikuwa nimeingilia mambo kama hiyo, hata kama si sana, lakini nilikuwa nimeingilia mambo mingi ya kufanya tukosana na watu, kukopa watu pesa, haumrudishi, hauogopi, unamwambia nipeleke mahali utanipeleka. So unapata at the end of the day so many people wenye tulikosana na hao. In fact, hata kuna wengine hatujaipatana because I ought to make amends with them. Yeah. Sababu kuna watu wengi nilikosea, na nikiangalia saa hii nilifanya mambo sikuwa nafaa kufanya wakati huo. Yeah. Your uncle akakupeleka rehab. So akakuja, but hakuniambia naenda rehab. Waliniambia tu unafanyanga nini? Unatumianga. So nikamwambia kama ni kazi imepatikana, mimi nitaona daktari alafu niende kazi. So mimi nikapelekwa kwa rehab.
na mimi nilikuwa daktari alikuja. Daktari alikuja. Na lakini nilikuwa nafikiria ni kitu nitaenda alafu nirudi nyumbani. Lakini wakati niliingia huko nikaambiwa huko juu sasa nimesema nilikuwa natumia vitu. Na pia mimi nilikuwa naona yenyewe mashida zimekuwa mingi. Nikaambiwa sasa hapa unakaa miezi 3. Hapo sasa nikaanza safari nyingine ya miezi 3. Na wacha niseme nilisoma mambo mingi sana. So hizo vitu zikifanyika your parents walikuwa najua. Hizo vitu zikifanyika walikuwa najua. Kupelekwa rehab. Juu walikuwa wamepanga pamoja. Lakini hawakuwa kwa picture. Sababu hawakuwa nataka kukua kwa picture. Sababu hakuwa najua nitareact namna gani. Because kuna watu wanapelekwa rehab wanakuwa very aggressive, wanakasirika, all those things. So hawakuwa kwa hiyo picture. So my uncle ni yeye alifanya nini? Alinipeleka. So life ilikuwaje huko? At first wakati tulikuwa tunatumia hizo vitu zetu huko tulikuwa tunaongea kuhusu rehab. Na mimi nilikuwa na mimi kwa akili yangu nilikuwa nafikiria rehab ni mtu amekuwa nini? Amekuwa kichwa imeruka. Kwa hivyo sasa mimi nikashindwa kuona sasa mimi kichwa yangu imeruka wamenileta hapa. So hiyo ndio ulikuwa na imagine ukiwa rehab. Yeah. Before niende, unaona huko kwa miraa huko. There are those people wenye tunaongeanga tukitumia vitu zetu. Na notion inakuanga rehab ni watu amechizi. Yenye unasikianga amechizi. Yes. Lakini hata mimi sasa ni wakati nilienda nikashindwa. Sasa amenipeleka na mimi sijachizi. Sasa hii ni maneno gani? But venye nilianza sasa kuenda nikaona venye naelezewa maneno the program itself there is a program watu wanapelekangwa through. Yeah, inaitwa 12 step program. All the rehabs, ukienda kwa rehab zote utapata that program. Na hiyo program ndio sasa mtu anaendaka step by step. Ndio sasa uanze kujielewa. Sababu akili inakuanga imelala in a way hauko unajielewa. Ulikuwa tu unafanya mambo lakini hujielewi. So wakati sasa tulianza step by step nikaenda nikasikia step 1 what it says. Step 1 ya 12 steps inasemanga we admitted that we were powerless over our addiction and we could not manage ourselves. Kuna sign your statement lazima kuna statement inasema hivyo juu ya inaitwa step 1 au step 1 inaitwa there is the 12 step program So step 1 inasema we admitted so I admitted that I was powerless over my addiction. So his statement ina explain ya wale wanakuja wenye wanakuja sasa ukiingia sasa unasoma hiyo nini? Oh yes. Unasoma hiyo. Step 1 inakwambia I was powerless over my addiction and I could not manage my life. Ukiangalia sasa sasa hapo ndio mtu sasa anaanza kufanya nini? Kujiangalia. Unajiuliza asking yourself nilikuwa was I powerless over my addiction? Unaona yenyewe ni kweli kitu ya kwanza hakuna kitu kingine nilikuwa nafanya. Watu wa rika yangu wamekuwa sasa wako mbele sana kuniliko. Kwa hivyo this thing I'm powerless over my drug of choice. Yani hii kitu ndio inani drive. Kwa hivyo sasa mimi sina power ya kusema nimeachana na hii. Kwa hivyo hii kitu ilikuwa sasa imenisukuma. Okay. I could not manage myself. Looking at myself. Unajua sasa kila mtu anakuanga manager wa maisha yake. You manage your own life. Na kuna mahali nafikanga unasema yenyewe nimetafuta tafuta sasa nitatafuta msichana akuwe bibi yangu. Lakini sasa hiyo mambo yote mimi sikuwa nafanya nini? Sikuwa nafanya. So many things. Hata nguo unasikia sasa juu nimezoea kukula miraa, kunywa pombe. Ikifika wakati wa sikukuu ndio usiaibishe watu wa familia, wanalazimika sasa wakubaiye tunguo. Unaona? Sasa unaona I could not manage myself. Okay. Mpaka manguo sasa na nabaiwa. Na hii nguo
nikivaa masaa ingine wakininyima pesa mimi nitauza. So you can see I was powerless over. Nauza nguo juu ya nini? Ya hii drug natumia. And then siwezi yani I cannot manage myself in any way. Okay. So that's what actually step one inaendaga, and then kuna step two hivyo inapelekanga mtu pole pole mpaka until you get to understand about yourself. So venye niliangalia nikaanza kuona yenyewe venye ndiko na kama maisha yangu. Hii kitu ni kama mimi. Ni kama mimi wamenisoma maisha yangu, wameandika hii statement. Sababu actually I could not manage myself. Yeah. So sasa nikaanza kupata maneno. Unaenda step 2, unasikia venye inasema. Step 2 inasemanga now 072954013 a power greater than me could restore me to sanity. Hiyo ni step 2. Yeah, step 2. Unaona sasa inakuja inasema a power greater than me. There is a power greater than me. And to me as a Christian that is God. Yeah. So nikaanza kuona hata ile mambo nilikuwa nafikiria kitambo venye sasa hata Mungu anisaidiangi. Kwa hiyo sasa kuna vyenye sasa nikaachana na hizi vitu nilikuwa natumia. Sasa niseme there is a power greater than me. That is God. Kwangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo nikimwamini, hii mambo yote nilikuwa napitia itatoka. So nikaanza kuona yenyewe sasa nitaanza sasa kukubali and then confessing hiyo mambo yote, hata vyenye nilikuwa nasema naweza kuwa maneno ya shetani all those, na kuambia Mungu anisamehe. So nika all those steps inapelekaka mtu pole pole, you start realizing yourself. Okay. So nikaanza kujirealize. Because ukiwa hapa you are sober. Si kama huko. Huko nje haukuwa sikuwa na ile time, I didn't have that time ya kujifikiria mimi mwenyewe na kuona what can I do with my life. But here when I came in nikaanza kujifikiria and I became very positive. So towards the program. How was life there? The life there was good. I was very positive. In fact, hata huko ukipatana na marafiki wengine, we motivate one another na tunaambiana yenyewe. Sababu you have all the characteristics mkiwa wote. Ni kama mnafanana. Mlikuwa hata kama mko pamoja, watu wa drugs ni kama wanafanana. The characteristics are the same. Unapata mtu uongo inakuanga mingi, kuchukua tu vitu tu wenyewe ndio upate pesa. All those nini characteristics zinakuanga wapi? Huko. Na hao watu. So I was very positive on my side. Na in fact even the counselors realized that niko na that positivity in me. Na hata huko watu wanachangia yangu. Si university tu peke yake, watu wanachaguli yangu sijui viongozi. Hata kwa rehab utaenda utachaguliwa ndio unasimamia other clients wenye mkono wao. Kama kuna any complaints. So mimi nikakuwa ni mimi huko tulikuwa tuna wanaitwa president. Sasa nikakuwa nimechaguliwa huko mimi nasikiza mashida ya client wenzangu napeleka huko kwa ofisi. That means that is one of the ways kuonyesha this person is very positive. Yeah. Sababu sasa nimekubali. So nikaendelea inaenda kama miezi 3 na nikamaliza. Before that ukiingia hivi uliingia tu ukawacha hivi bila uliwekwa hivi ukawacha pombe ama hizi vitu sigara na ma drugs ama nini ilifanyika ukiingia? So what happens ukiingia huko ujue mwili yako ilikuwa inatumia vitu. Na sasa system yenyewe imezoea. Kwa hivyo unapelekangwa through unaona daktari psychiatrist anakuona anakuuliza maswali na anakupatia madawa at least ndio uweze kukopa na hiyo situation yako, sababu sasa umeachishwa. Okay. Sasa hizi madawa zitakusaidia usikue na hizo withdrawal symptoms. Some of the withdrawal symptoms zinakuanga kali sana. So nilipitia hiyo maneno ya nimekubali kuacha. Mtu hafai kuachishwa namna hii. Yeah. Kwa hiyo ni tu mnanitafutia kitu kidogo. Mnaniletea
niache pole pole, but so the program is not like that. So walikuwa nakuletea ka kitu. Sasa the program is not like that, eh? Hautaletewa. Simply because, eh? Unaona sasa hapa umeletewa madawa. Na daktari amekuja amekuandikia dawa. Tena ukisema utatumia dawa na unaletewa vitu zingine, hiyo inaweza kuwa dangerous. So inakuanga sasa tumie dawa. And then most of the things zinatokanga kwa akili. Unaona kwa akili hiyo the craving itself, eh? Inakuanga sasa ni hapa kwa akili. Wakati unafikiria juu ya kitu sana, ndio unasikia sasa hiyo craving. Lakini sasa kuna coping mechanism zenye mnafunzwa huko, zenye sasa utaweza kukope na that craving, pole pole mpaka hiyo kitu inaisha. Na ile kukubali sasa, accepting that kuna shida nilikuwa nayo, na hii shida nataka kuachana nayo. Sasa ukishakubali hii kitu inatoka haraka kwa akili. Ukiwa huko kuna watu wenye walikuwa wanakani kama they are not accepting themselves. Actually there are those people wenye walikuwa ready to wasema hii si mimi. Yeah, kuna watu unasikia mtu anasema yeah kwa sawa, but looking at that person, this person is not okay. So this person has not admitted. Yeah. Anataka sasa anapelekwa sasa anapelekwa sasa anashikaniwa na counselors, daktari, ndio at least sasa afunguliwe. Sababu akili sasa kama haijafunguka, hawezi ona kuna shida ako nayo. Yeah. So there are those processes. Mtu anapelekwa the counseling sessions. Una labda ukionekana labda unajua kuna mtu anaweza kuwa ameonekana labda alikuwa affected. Yeah. Hapa juu. Na akipewa dawa, akitudia, with the time, ataenda akijijua. So, si kila mtu anakujanga anakubali haraka. It depends, maybe vienye umekuwa affected kwa memory yako. Okay. Na sasa ukipewa madawa, unakuja unaanza kurealize. Pole pole enyewe, nimeona kuna kashida ilikuwa. So, we spend 6 months, it's 3 months. 3 months. Sasa after 3 months, nikasikia sasa nikopoa. Huko mtu anameka meds. Step 9 is all about making amends. Kwa wale watu ulikosea. Starting with your family, kama ni wazazi, tulikuwa tumekosana na hao. Sasa watakuja, utawambia sasa yenyewe, nimekuwa mtu sober. Na nimeona ile mambo nilikuwa nafanya, haikuwa mambo ya kawaida. Na nimewakosea sana. Na sasa mimi naomba msamaha. So wazazi wanakubali, you look at even those people kama kuna mtu ulinyang'anya pesa yake, kama huyo mlipigana, uende uombe msamaha, akusamehe, ndio una repent. You repent because those are some of the steps to start a new journey. Unajua sasa kuacha, na hii ni kitu watu wanafaa kuelewa, kuacha si kuacha pombe peke yake, mpaka tabia. Simple, unaona sasa nikisema nimeacha, lakini sija tabia zangu hazijafanya nini? Hazija change. Hii kitu itanisumbua. Tabia zangu zinafanya nini? Sababu wacha niseme, for example, nikiwa mtu mkorofi. Ati nimeacha pombe lakini niko mtu mkorofi, maisha yangu haitakuwa sawa. Sababu takuwa tunakorofana na watu. Saa zingine mtasikia na tunatafutwa na nini? Na mpaka askari juu tumekorofana na? Sasa hii ni kitu inakujanga, una change maisha yako yote. You want to start a new life. Okay. Sasa unakuwa unaomba msamaha, kama kuna kitu ya mtu ulichukua, unamrudishia. Lakini pia kuna zile njia za ku make amends. Okay. Sababu kuna other amends, you cannot go directly to that person mwenye ulimkosea. Yeah. Because inaweza kuwa harmful more than you harmed. Yeah. So kuna ile sasa mafunzo mtu anafunzwa, hata ukienda kufanya amends, you do it in a certain way. Isikuwe sasa nimekuja kukuambia nilikufanyia hivi, ikuwe sasa nikidonda na kuweka kwa roho yako, yenye ni mbaya kuliko hata wakati ungenyamazi. I can provoke you because for example, kuna unaona wakati watu walikuwa wanatumia pombe, mtu hako na second thought. There are those people who do not have the second thought. Unapata labda hata alikuwa anatembea kwa bibi ya jirani yake. Yeah.
Unaona sasa hiyo ni kitu sasa, uwezi enda kuambia mwanaume mwenzako ati unajua wakati nilikuwa natumia, nilikuwa natembea wapi, atakukatakata. So it can be even more harmful to you, even to the other person. So we look at all those things, but it is always good to make amends where necessary. Okay. Sasa after rehab, maisha ilikuwaje? Sasa after rehab, mi nimetoka na wacha niseme sasa hapo nikaona yenyewe kuna Mungu. Nikaanza kuona nilikuwa nimepotea kanjia. Kusema maybe Mungu asaidi. Nikaona Mungu yuko. Juu nilienda nikapata kazi nzuri sana. Na actually nilikuwa na supply materials za kujenga. Mabati, hizi mawe, unasikia kama ya ndarugu, hizo mawe. Any kind of material yenye inajenga, nilikuwa sasa na supply. Nikipata mtu wa kusupply. Na ilikuwa inalipa vizuri. Na nikaanza hiyo kazi. Lakini kuna mahali nilienda tena, nikafanya nini? Nikakosea kidogo. Wakati nilianza kupata pesa, nikakaa vizuri. Nikaona enyewe, at that particular time sasa niko around 29 hapo. Nikaona enyewe marafiki wangu wameoa. Sasa hata mimi wacha niharakishe kidogo. Juu sijachelewa sana. Niona kama hata mimi nitapata bibi, nianze familia. Na niliharakisha. Niliharakisha nikapata bibi. Na tukapata mtoto. Lakini venye pesa ilikuwa inakuja, nikaona hii kitu, hizi vitu nilikuwa natumia zile mbaya. Sasa nikatumia kama ni pombe, hii chupa, hizi za chupa hizi. Yes. Sasa hizo nikaona hizo ni mzuri. So kwa hivyo tena uli backslide? Sasa mimi nika backslide tena. Ukarudia pombe sasa? Ukarudia. Sasa tulikuwa tunapatana na watu, unaona sasa krasi yangu imepanda. Sasa uliona vile ulikuwa unatumia hizi madhara, unatumia hizi maspirit, unatumia hizi local brew. Cheap. Yeah, linga. Cheap. Sasa ukaona kuna pesa uka. You change. Nikaenda huko. Your glass to a bottle. Hapo, hapo sasa ndiyo sikuelewa vizuri. Once an addict, wakati umekuwa addict, you will always be an addict. There is no way utasema ati nitawahi tumia. You can't. Maisha yako tu, akili yako inakuanga sasa, ukishaingilia vitu, hata kaa ni nini, hata kaa ni ya pesa gani, itakurudisha huko huko. So mimi niliingilia pombe. Nikaanza sasa kukunywa polepole, nikaanza kukunywa polepole. Pesa iko. Actually I didn't know. Mahali nikienda nikajipata sasa kazi nashindwa kuenda. Ya udevi, kusupply sasa, nimetumia pesa ya kusupply, sasa tena nikarudi chini. Ulirudi na penye ulikuwa tena? Yes, sasa nikarudi huko chini. Na unasikia sasa nilikuwa nimeoa? Yes. Sasa after around 2 years, sasa na yeye bibi ameona hapa kuna leta shida. Umeingilia pombe sasa hata bibi ameona maisha yako mbaya. Umetoweka. Kwa hivyo sasa unaona, ukianza kutumia, unaanza kufuatwa na mambo yote mbaya. Bibi amekuacha, pesa imeanza kuisha. Sasa hiyo ni nyumba nimeshindwa kulipa. Ile nyumba nilikuwa nalipa, nilikuwa nakaa nyumba 8,000. Sasa nimetafuta 4,000, imezindikana, nimeenda ya 2. Nimeenda, sasa naenda nikifanya nini? Nikirudi nyuma. Nikirudi nyuma. So nilienda nikajipata tena huko huko. Ulirudi mpaka tena? Huko chini kabisa. Chini kabisa. Yeah. Ukarudia hizi drugs zingine. In fact sasa nilitoka kusupply the materials. Kazi unaendelea nayo chini hapo. Sasa kazi sasa unajua sasa ile nilitumia pesa yote. Oh yeah. Okay. Sasa nikatumia pesa ya biashara. Na hiyo biashara ilikuwa mzuri. Actually I could get even more than 5k per day. Hey. Kusupply tu na supply. Sasa hii pesa yote nimetumia. Imeisha. Sasa mimi nime bibi ameenda, nimetafuta pombe ya bei nini ya bei ya juu sasa imeisha. Sasa nimerudi kwa ile. Sasa nimerudi kwa ile ya kawaida. Sasa maisha imekuwa mbaya.
nimeanza sasa kuvuta mkokoteni. So kila kitu inakuja ikifanya nini? Ikiisha. Na ikiharibika zaidi. So ikakuwa hivyo sasa tena nimerudi huko. Rehab. Sasa nilirudi tena lakini nilikuwa na kashida. Nilikaa hivyo watu wameniangalia hivi. But ilifika mahali yenyewe wakaona tena wacha tuongee na yeye tena for the last time. For the last time. Na mimi vyenye nilikuwa nimekula shida. Sasa unaona sana naangalia yenyewe nilikuwa nakaa maisha mzuri. Sasa hii watu wananiuliza vipi uko wapi? Biashara imeanguka. Biashara imeanguka. Yaani maisha yangu imeharibika. Sasa nikaona yenyewe badala watu kushinda wakiniona hapa na pale. Wacha nifanye nini? Wacha nirudi tu. So kuna jamaa alikuja akanisikiza na nikakubali kurudi. Ukarudi rehab? Yeah, nikarudi tena. Ya kwanza ulispend how much? Ya kwanza nilispend around 200. 200,000. The first time in rehab. Second? The second, the same thing, around 200, up to 250. So ya pili, ukarudi rehab? So ya pili, actually, nilirudi rehab through the counselor who was counseling me. In the previous rehab. So, akaniambia, you see, ulikuwa mtu mzuri, ulichakuliwa, ukakuwa ni wewe unaongoza watu wengine, because you have potential in you. Na, mimi nilikuwa naangalia watu tu wananiambia, I have the potential, but mi sionangi. Although niliangalia nikaona, yenyewe kama nilikuwa maisha yangu iko sawa, wakati nilitoka, at a certain period, nilikaa vizuri, that means nikiachana na hii pombe maisha yangu inaweza kuwa sawa. Kwa hivyo nikaona yenyewe sasa hii ni ile sasa ya kukubali. So kulikaa bado 3 months huko. Nilikaa 3 months. Lakini sasa hiyo I was looking for a place to start my life again. Sababu nilikuja nika realize I can't siwezi fanya na hizi vitu. I have to avoid them kwa njia zozote. And that's when, sasa nilikubali sana kusema, nimeona, nikitumia hizi vitu, maisha yangu inaenda kombo. So, ukakaa uko tena 3 months? Nikakaa uko tena 3 months, nikaenda through the program. The program? The same program? Yeah, it is the same. After kutoka sasa? Sasa after kutoka, kuna my uncle, another good uncle of mine, alikuwa ameni promise, ukitoka, nitakupatia kazi. Na nikikupatia kazi, sasa nataka sasa ujikakamue sana. Usirudi wapi? Huko. Na nikamwambia yenyewe, nimekubali saa hii sasa, nimeona maisha yangu inaweza haripika. Sababu sasa ikikuwa sasa ni rehab, nikitoka alafu nikakae tena nirudi, hata hizo pesa zinakosa. So, mi venye nilitoka, tukaenda na mayani kokoke, huko Mombasa Road. Nikigojea sasa ile kazi ananiambia. Lakini kuna vitu zilikuwa zimekojewa machini fulani kutoka huko China zikuje zikuwe fixed ndio tuanze nini kazi. Kabla zikuje the counselor ule alikuwa huko the first rehab alikuwa sasa na yeye amejikakamua na anaanza institution yake. Rehabilitation. So wakati alisikia nimetoka, akaniambia sasa unajua wewe unaezanga hata unaweza ongea na hawa watu, unaweza patanisha watu wengi sana. Si ukuje tuanze hii kitu pamoja. So tukaongea na mpaka mayani kwa akaniambia yenyewe hii kitu ukienda huko kwa rehab na ni kazi umeenda kufungua rehab, kitu ya kwanza itakusaidia. Sababu sasa the foundation itself sasa itakuwa strong. Yeah. So, nikakubali na nikaona yenyewe nikikaa hapa nitakuwa even more stronger. Na pia when you are giving out your story, unasikianga you are motivated exactly. Inside you yeah. Na unasikia unaweza move on vizuri, unaendelea vizuri, huna hiyo stress ya kuangalia nyuma nini. Kwa hivyo inakuanga rahisi. Na pia una motivate mtu mwingine. Yeah, unakuwa sasa mpaka unamotivate watu wengine. So, that's how tulianza nikaingia kwa rehab,
tukaanza sasa kutafuta watu wenye tutakuwa tunasaidia. Okay. Na nikasikia hii kitu yenyewe, hii kitu ni mzuri inasaidia, hata mimi nasaidika wapi? Hapo. Okay. Wakati naongea kuhusu madhara ya pombe na nini, na ninajua vyenye imenifanyia, ningetaka hata mtu mwingine akuje tuendeleze hii kitu tukiwa pamoja. Pamoja. So nilienda tukakaa hapo, I stayed there for 2 years. Until pia mimi nikafikiria now it is a good time pia mimi nijisimamisha na miguu yangu miwili nianze mahali pangu. Oh, so ulifungua yako? So mimi nikafungua yangu. Currently hiyo ndio kazi nafanya. Oh, that's good. Yeah. Oh, that's good. That's a very big progress. So you uko na watu wako, uko pia patients. Yeah, niko na watu kama wewe. Yeah, niko na patient wa drugs. Na kuna other nini, kuna mashida zingine bado tuna handle. We handle even depression, mambo mingi. Okay. Zenye zinalemea watu. Yeah. Sasa maybe before you wind up. Ulikuwa addict for nearly 10 years. Ukapitia rehab. Vitu nyingi umepitia. Yeah. Ni sahi au in our society kuna watu wengi wanapitia. Kuna addicts. A number of addicts is increasing every every day. Kuna addicts wengi sana. Ama kuna struggler wanajaribu ku heal. Nini unaweza waambia? One, naweza ambia anybody who is struggling, there is a way out. Na hii ni kitu mtu anaweza jitoa kwake. Na maybe kuambia watu wa familia wasiachilie hao watu wanaonekana wamelemewa na mashida kama hayo. Wengine wao waliingilia hii kitu bila kujua kuna hiyo ugonjwa inaitwa addiction. Addiction itself ikisha kuingia kwa kichwa ni vingumu sana kujitoa wewe mwenyewe kusema ati mimi nimefanya nini? Ati nimeachana na pombe, nimeachana na miraa, nimeachana na bangi, inakuanga ni ngumu. Not unless usaidiwe na watu wa family. Kwa hivyo one thing I would like to tell the family members ya watu wenye affected, know that there is a disease of addiction. Na that disease of addiction inakuanga ni muhimu sana. Mkiona mtu amelemewa, kama mtu amefikisha miaka ya kuoa, hajaoa, those are the signs za kujua huyu mtu amelemewa na nini na ile kitu anatumia. Kama mtu haezi jibaia shati ama amevaa tu hizi viatu, unajua kuna hizi viatu zinaitwa CDF, sijui kama kuna CDF, viatu zinaitwa CDF. Okay. Mm-hmm. Zinakaa slippers. Unaona mtu anaishi tu na slippers. Ukiona mtu hawezi kujibaia kiatu. Ukiona mtu hafanyi mambo vyenye inastahili, ujue huyu mtu kuna shida fulani. Na asiposaidiwa itakuwa ni vigumu sana yeye mwenyewe kufanya nini? Kujitoa. Ila kitu ingine ningeambia watu wa familia, wakati tunaangalia huyu mtu, tujue tunaangalia mtu mwenye anaelekea kwa kaburi ama kwa jela. Hakuna haja ikuwe sasa ati mnashughulika wakati mtu amekufa. Msaidieni wakati mko na uwezo, na huyo mtu anaweza badilika na akuwe manufaa kwa familia na hata kwa nchi yote mzima. Okay. So thank you so much viewers. I hope you've heard from Robert, you know, struggling with the addiction life nearly a decade, 10 years, did you? Yeah, it's not a joke. And luckily he came out, he's running his own rehab. You have a rehab, no? Yeah, I have a rehab. And also, if they want to reach you, like maybe, wanaweza kupataje? Okay. Because there is someone maybe would want to hear your story, maybe one-on-one. I'm going to reach you out, wanaweza kufikiaje? We are located at Ruiru in an estate called Membre. 07 20 25 25. Na pia tuna namba ya ofisi ni 0101 1993 15 0101 1993 15. Thank you so much viewers. If you're watching this channel for the first time, remember to subscribe. We are on the road to 1000 subscribers. Count yourself being one of the, you know, amazing people that enable this to happen.
Thank you so much, Robert. I hope you guys have heard from Robert. He walked the journey and God enabled him to manage. He's now doing well, owning a rehab. And we are going to be putting his number on screen here for those who may want maybe to reach him, to have a word from him. So, Robert, Thank you so much for coming to our show. Asante sana. We shall keep in touch with you, and we shall be, you know, maybe many people will be calling. Yeah, thank you. And maybe through us also, we shall connect them to you. So thank you so much, viewers, for watching this show. You're amazing people. See you in the next show. Thank you.